Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya chai ya viungo, na hivi ndivyo itakavyofanana. Karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu, tutatumia iliki kijiko kimoja cha chai, karafuu nusu kijiko cha chai, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, mdalasini miti 4, lakini hata 5 pia unaweza kutumia. Nitaivunja vizuri kama hivi unavyoona, iwe rahisi kusagika. Alafu kama uko na tangawizi ulioikausha, tangawizi mbichi iliyokausha, itakuwa vizuri zaidi. Tutatumia moja, tutaisaga pamoja na hivi. Kama hauna, itabidi tutumie tangawizi ya unga. Kwa hivyo tutavisaga vizuri hadi viwe laini kama hivi hapa unavyoona. Baada ya kumaliza kusaga, sasa tutaweka tangawizi ya unga na nitatumia vijiko 3 vya chai. Nitaikoroga vizuri sana kama hivi unavyoona hapa, alafu itakuwa ipo tayari kutumia. Sasa tunaanza kupika chai yetu ya sturungi. Tatumia maji kikombe 1.5. Kikombe 1 ndicho tunachohitaji, hii robo itakuwa ni ya kuchemkia. Na nitaweka spices nusu kijiko, na kama hautopenda kuwashwa utaweka robo kijiko. Tutawacha ichemke kwa muda wa dakika 3 mpaka 4 kabla ya kuweka majani. Baada ya dakika 4 ndo tutaweka sasa majani. Utawacha nayo ichemke kwa muda wa dakika 2, alafu chai yako itakuwa ipo tayari. Ni vizuri uwache ichemke kwa muda ndio ipate kuiva vizuri kabisa kama hivi yangu. Sasa tunaanza kupika chai yetu ya maziwa. Na hapa ni tofauti, ninatumia maji nusu kikombe na nitatumia spices nusu kijiko tena. Nitawacha vichemke kwa muda wa dakika 4. Baada ya dakika 4 nitaweka maziwa. Nitaacha maziwa nayo yapikike kwa muda wa dakika 2 mpaka dakika 3. Baada ya dakika 3 ndio nitaweka, itakuwa imechemka vizuri sana. Sasa ndio nitaweka majani. Alafu majani itategemea na wewe mwenyewe vile chai yako unapenda iwe. Ukitaka iwe na majani mingi ama majani kidogo. Mimi hapa nitaweka vipakiti 2 vya majani. Nitaacha ichemke kwa muda kama dakika 3 zingine ili chai yangu ipate kuiva. Chai ya maziwa uzuri wake inatakikana uiache kwa muda jikoni ili ipate kuiva. Usitoe kama chai yako iko mbichi. Kwa hivyo tutaacha ichemke vizuri kama mnavyoona kwa muda wa dakika 3, alafu tutaipua, itakuwa chai yetu ipo tayari. Na chai yetu ya maziwa ndio hii hapa mnavyoiona, inapendeza kweli kweli na harufu yake, wow, utapenda wewe. Ni tamu kabisa. Na chai yetu ya sturungi nayo ndio hiyo, inavutia vizuri na iko na utamu pia ndani yake hivyo kama mnavyoiona. Yaani hapa unakunywa chai ukisikia raha yani, unasikia raha kooni inavyopita yani. Spices zimekolea vizuri kama unapenda spices. Kama haupendi spices utaweka kile kiwango chako kidogo unachopenda. Lakini mimi napenda nikinywa chai yangu nisikie na washwa yani. Ndio na enjoy sana chai kama hiyo. Na hapa kando niko na keki yangu ya kunywa na chai kama hivi. Karibuni sana, natumai mumeipenda video yangu hii. Na niko na hiyo video ya keki nimeitengeza tayari, ipo hewani. Kwa hivyo mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Karibuni sana Tajiri's Kitchen.